Gugashi shia omwele kiru eho tanile na one dhudha wakuroda Jeffrey Kamororo yenye inelea kilo mitai komide inoabete kashi ya kusha agora timu ya Afrori mweli modhiru kuhuli ya Eldoret. Basi, Amos amechukua. Amos Kirui ima henya inemashio wakuliru wakilekia na dagika mirogo ili na kieda na sekedi mirogo etano nemwe na gutugo na guga ino erihea na gune kia makiade kia mohoro S-Jack oro mweli. Cross country ya Eldoret nilikuwa nimechipanga vizuri kwa hiyo trials. Ile nilikuwa nimepanga ni kungangana niingie hiyo team. Na vile tulienda Eldoret tukakambia kweli vizuri. Sikuwa natarajia nitawin hiyo cross country lakini Kirui eliani beo jithira kura mahenyaini maya nagi kiro kinene liwa igirete kuri ya tengelita Eliud Kipchoge, Mary Keitani na Helen Obiri. Aria makoreto mage tuguone S-Jack Isha Ikuhi. Na chitara Isha vizuri kuna Diamond League itakuwa doa. Iyo mwesi uchao stare tatu. So iyo ndio after cross country nimekuja kupumzika kidogo. Ndio nitaanza sasa kuhitarajisha. Mabura maya mahane keira kauntini ya Naikuru na kulea dhaki matanyihira 15 magune kete na gugaishi kumahedele ya shiabreli ya kuheano mwaka wa agrigere na 17. Hadoini Hakameme TV haroine jatakuwa kulia wageshimu.